itafanya nini? Na mtoto hawezi kumtupa. Shughuli ni mimi peke yangu, hakuna mtu tunasaidiana naye. Watu yangu hawezi watupendi. Sasa unajua ukikuwa na mtoto kama huyu watupendi. Wanaona wengine wananiambia kama mtupe. Sasa akaenda kwa sukura. Sasa mimi nasido na aenda kakae huko na sukura. Wengine wando wanasemaga hivi watu wengi. Kwa nini unashughulika naye? Sasa nitamtupa. Wana mtoto wako tu ndio huyu namuona nakaa pale. Haiwezekani. Kunawezekana. Haiwezekani. Nyumba ndio hii kila mwezi 6,000. Hiyo madawa nanunua pesa nyingi sana. Na kila mpaka akunywe asubuhi na jioni. Akikataa kiswa napotea. Anaweza kuenda hata wapi. Na ongea kila kumzika anafanya hivi. Anasema bobo tu. Anaendelea na njia tu. Kijana alikuwa mzuri kabisa. Watu walilia. Unasikia soko 3 ilitoka mpaka kumuona. Alikuwa anapendwa na watu sana. Na hiyo ndio alikuwa ananisaidia. Sasa shida yote mimi ndio niwasema. Huyu mimi ndio chakula, mimi ndio dawa, nyumba, mambo yote ni mimi. Nakuwa na shida kubwa. Naona miaka yangu. Hakuna mtu wako na haja na yeye. Ni mimi tu nashughulika. Sasa kama saa hii ana dawa. Sasa baka nipee dawa ndio amuke atoke hapa. Akikosa dawa hawezi kutoka. Pole sana Shosho. Na hujambo unaposherekea katika msimu huu wa Krismasi. Sisi tuko katika maeneo ya Kiambu kuletea makala ya My Story ya juza mmoja aliye na miaka 72 na ameishi kwa dhiki zaidi ya miaka 27. Karibu na hii ndo story yao. Shosho. Sasa uko salama? Uko salama. Ohoro? Timoru. Sawa sawa. Kwa majina ni Margaret Wambui Mburu. Na nimesaliwa Leafai. Kiambu County. Sasa niko na miaka 72. Lakini kwa kipande nasema 70, lakini wajua watu wa zamani walikuwa wajaandika miaka vile unasaliwa. Lakini niko na miaka 72. Kabisa. Ushapata ile ya juu bonus. Wanasema ukiishi miaka 70 inamaanisha lazima ulikuwa unatii wazazi vizuri. Sasa ningependa kujua ulipatana lini na mume wako na mlipatana wapi? Tulipatana na bwana wangu. Mimi nilikuwa ile watoto wanalea watoto wale wengine. Lakini nilikuwa kwa nyumbani tukapatana na bwana yangu. Tukapendana. Tukaoana. Bwana wangu alikuwa Kenya Army. Tukaenda kwao. Kwenda kwao tukaja kupata watoto. Nikapata watoto 4. Watoto 4. Sasa kupata watoto 4 tukakosana. Nikakuja mpaka hapo, nikarudi kwetu. Mkakosana na yeye. Tukakosana na yeye. Lakini kabla ya hapo Shosho, kuna yule ambaye anaweza akauliza kwa nini mara ya kwanza labda mlikosana akaamua kuwafurusha kutoka kwake. Kwa nini aliwafukuza? Sasa Saidi alitufukuza. Unajua mimi alikuwa mrefi. Mimi nilikuwa na ng'ombe, nilikuwa nasuga ng'ombe yangu mimi wakati alikuwa jesini. Akakataa kasi akarudi kwa boma. Akaaja kuuza hii ng'ombe. Sasa kumuliza anauza ng'ombe. Hata ng'ombe ingine anasaliwa kama juzi, Saidi anakamua na kuja nauza. Sasa kumuliza tu kwa nini unauza hiyo ng'ombe? Ndio alikuja akanipiga mimi. Akanikanyanga na viatu. Na mimi nilikuwa na mimba. Ilikuwa nabaki kama wiki 2 nipate mtoto. Kama ilikuwa nakaa kama mwezi nipate mtoto. Alinikanyanga, akanipiga Jumatano nikapata mtoto Alhamisi. Mtoto alikuwa hata hajafikisha kilo. Nikakaa kwetu kama miaka 2. Sasa unajua kijana kama wanarudi kwenyu na watoto mwelewani. Wakanifukuza nyumbani. Kwa mama yangu. Ndio nilikuja Kiambu nikakodi nyumba. Watoto walikuwa wadogo.
nikawapeleka shule. Walikuwa na miaka ngapi? Watoto. Mtoto mmoja tu ndio alikuwa anaenda shule. Akasoma standard 1, standard 2 akatoka tamu ya kwanza. Tukakuja na yeye. Nikawapeleka shule. Mimi ndio nawasomesa, hata wengine nursery, hata wakaenda primary, wakakuwa kwa Sima, wakataliwa. Nikawapeleka secondary. Wakasoma secondary watatu. Hiyo alikufa, alifika secondary akakataa. Akaaja kazi hii ya jua kali. Watoto wako? Hii waini. Lakini wengine walienda secondary. Hata wawili ndio wanaenda secondary. Na hiyo waini alikuwa anaenda secondary lakini hakusoma. Alikataa. Lakini huyo alifika standard 8 tu. Hakuendelea na masomo tena. Kwa maana aligojeka. Sasa wengine tunakaa nao hapo Kiambu mpaka wakaoa. Sasa ningependa kuelewa. Huyu kijana wako wa kwanza alipata shida yake lini? Kijana wa pili huyu sasa ambaye anaitwa ni watatu. Ni watatu. Anaitwa nani? Anaitwa Simon Ngige. Simon Ngige. Sasa Simon alipata shida lini? Simon ni Saidi alikuja hapo, tulikuja hapo town. Nikampeleka shule, ndio alikataa shule. Tukampeleka huko Afurubuthi. Sasa kwenda huko kufika standard 8 ndio alianguka akapigwa kwa kiso. Hebu nieleze hii siku ilikuwa vipi? Walienda kusaga unga. Ulikuwa umemtuma? Si mimi, kwa shule. Walikuwa anaenda kusaga unga hii ya shule. Ya kukula kwa shule. Ya kukula kwa shule. Sasa walikuwa vijana kubwa sana. Na iko tungine tudogo. Sasa wakati walienda wakasaga unga, gari ilikuwa kidogo ya kubeba unga na kubeba hii watoto. Sasa ile watoto wadogo wakaambiwa bebo na gari. Hii wakubwa alikuwa kama wanaenda kuruka, kulikuwa mwito wanaenda mlima alafu wateremke waruke shule ndio ile. Walikuwa hapa tu Udhaya town, shule iko hapo ng'ambo. Sasa hawa wakaona kuko wakafikiria maneno ya wakora. Wakaona waende na baadaye waende mguu wasike gari nyuma. Sasa hiyo gari karuka mlima, huyu akaanguka. Walikuwa wamedandia. Wamesiwerera. Wanasuherera. Gari ikaruka, huyu akaanguka. Akapigwa kisu. Chini na akagogo hapa. Kutoka hapo ndio maisha yake yote iliishia. Sasa akapelekwa kule hospitali Nyeri. Akakaa wiki moja, kama siku 4-5. Ndio nilipigiwa simu hapa nikaenda, ni sister yangu. Alikuwa anakaa na sister yangu. Ulijua baada ya siku 5? Kama siku 3 nikaenda, nilikuwa siku ya 4 nikaenda siku ya 3, ya 5. Na nikakuta amepewa ruhusa. Tukaenda naye mpaka Udhaya kwa shule. Tukamrudisha kwa shule na watu na walimu na nini. Kumpeleka kwa shule ndio wale walimu walienda Mwendeni mkuja kesho. Nikaenda kwa sister yangu. Kesho yake tukaambia mtaenda na hii mtoto. Kwa maana sasa nasikwa na hii ugonjwa ya kuanguka. Ndio muende mpeleke hospitali kwa watu hii wa kutengeneza kichwa na mpea madawa ni daktari. Ndio mkue mkimpea madawa nyinyi wenyewe. Ndio mjue ile masaa atakuwa kimesa nini dawa. Kutoka hapa tukakuja na yeye. Tukabewa barua. Tukaambiwa tumpeleke Mathare. Tukampeleka mpaka Mathare. Akafunguliwa failo na kliniki. Kutoka hapo akakuwa mtu wa kliniki Mathare. Sasa natungagwa sindano, anapewa dawa. Sindano anatungwa kila mwezi sindano moja. Na anapewa madawa. Sasa hii madawa alikunywa mpaka kakua inasidi mwili. Anaweza kusida hapo mpaka anaweza kulala mpaka asubuhi. Asida msana kama amelala. Kama amelala mkuje muite. Tunaona hata sasa ukimwita tu analala tu. Iko saa ingine anaweza kulala amke saa 8. Saa ingine anaweza kuamka saa 10. Sasa hiyo masida ndio niko na yeye. Sina mtu wa kunisaidia. Magua furi ni mimi tu.
Wewe ndio unamfulia nguo? Mimi ndio namfulia. Naona mikono yote unafikiri vile nakaa. Kwa maana kila siku baka upandilize nguo, kila siku baka apandilize nguo. Na hiyo nguo baka ufue, ingine unatupa. Kiona ingine iko na safu sana unatupa. Anaenda choo hapo. Saa ingine anaenda kwa soo, lakini saa ingine akigojeka anakaa tu. Anaenda so sasa mpaka ingine hapo kwa nyumba. Aendi kwa nyumba, lakini saa ingine hata anaweza kuenda kwa nyumba. Kwa nguo. Kwa nguo kwa hii ngere ni sasa. Hii ngere ni yake. Sasa mpaka ukuje ajue kama naenda, ukuje sukua akatupe. Hiyo maguo ingine unaweza kuchukua utupe. Uone hata kufua hii iko na safu sana. Sasa natafuta tena maguo ingine. Una mtu wa kukusaidia. Nyumba ndio hii kila mwezi 6,000. Hiyo madawa nanunua pesa nyingi sana. Na kila mpaka akunywe asubuhi na jioni. Akikataa kiswa napotea. Anaweza kuenda hata wapi. Na ongea kila kwa muzika anafanya hivi. Anasema bobo tu. Anaendelea na njia tu. Sasa kazi ni ya kusunga ako wapi. Saa ingine usiku nakuja namfugia. Anaweza kukuja atoke na aende. Na hii mwili ingine una shida kiswa tu. Kukojoa na ikojolea hapa tu. Hiyo shida tada anaikojolea akilala ni kukojoa tu. Hii madawa alimesa bake na mharibu. Daktari wanasemaga Saudi akunywa dawa muda mrefu ndio anaharibika na anakojoa. Lakini usana kojoi usiku tu akilala ndio. Sijui analala kabisa ndio anakojoa. Sasa hiyo masida yote mimi ndio nabeba. Sina mtu wa kunisaidia. Hiyo kijana alikufa ndio alikuwa ananisaidia. Huyo kijana nani? Mtoto wako? Hiyo mtoto wangu alipigwa kisu, ni bibi yake akakufa. Bibi yake alimdunga kisu? Walikosana tu, wetisana pesa hasa kula. Kwa nyumba akapewa pesa, bibi akasema hii si pesa. Akasukua kisu akamtuga na akakufa. Sasa sikia kijana alipigwa kisu Kiambu. Hapa tu nyumba kutoka hapo ni sababili tu. Walikuwa na kodi hapa sini. Na huyo kijana ni yeye alikuwa anakusaidia? Ndio alikuwa ananisaidia. Kwa maana ndio tulikuwa nakaa naye hapa. Ndio tulikuwa tunasaidiana naye. Akienda kibarua ile kitu anapata anatusaidia. Sasa ile mimi mwenyewe sasa nilikuwa mgonjwa stroke. Na hiyo stroke ilikuwa pesa. Nilikuwa na pesa yote nikatumia na hospitali nikaisa. Sasa stroke ikiisha nimeanguka mara 4. Nimefujika mkono mara 4. Nimefujika mguu. Sijui ni kisirani gani. Hiyo kijana tu ndio alikuwa anatusaidia. Na bibi ya huyu kijana wako yuko? Wako, lakini mmoja ametoroka. Huyu ambaye alimdunga kisu? Si alifugwa. Wako jela. Walikuwa na wana tu miezi miwili, mtoto mama yake akakuja akasukua mtoto. Ile advocate alikuwa na akasema mama yake ni mzee na mtoto ni hii special. Baka hata alikuwa anasema wasirio hiyo advocate. Ima advocate ya serikali. Iwa anasukua askari. Ndio alikuwa anawekewa anamtetea. Akamtetea baka akasema ako na mtoto nini akamlete. Na mama yake alikuwa mdogo kuzida mimi. Mama yake alikuja siku hiyo mtoto anafugwa. Mama yake alipatikana siku hiyo na anakaa tu nyumbani, anakaa na mtoto. Lakini hii advocate anasema mama alikuwa anaambia sikuje kotini. Ni hii advocate. Akasemekana ni mzee, mtoto mama ni mzee sana, hawezi kusuga hiyo mtoto. Sasa msana ndio alifugwa tu miaka 15. Pole kwa kumpoteza kijana wako. Kijana alikuwa mzuri kabisa. Watu walilia. Unasikia soko 3 ilitoka mpaka kumuona. Alikuwa anapendwa na watu sana. Na hiyo ndio alikuwa ananisaidia. Sasa shida yote mimi ndio niwasema. Huyu mimi ndio chakula, mimi ndio dawa, nyumba, mambo yote ni mimi. Nakuwa na shida kubwa. Naona miaka yangu. Hakuna mtu wako na haja na yeye. Ni mimi tu nashughulika. Sasa kama saa hii ana dawa. Sasa baka nipee dawa ndio amuke atoke hapa. Akikosa dawa hawezi kutoka. Pole sana Shosho. Pole Shosho. Sasa huyu kijana analala hapa. Ndio analala. Anaikojolea hapa. Hata kitanda ana.
Analalia kwa hiyo makaratasi. Hapa. Sasa na hapa ndiye amekuwa akikaa zaidi ya hiyo miaka 27. Miaka 27 tulikuwa tunakodi kama hivi tu nyumba. Hapa tunakaa kama miaka 5. Tulikuwa nyumba ingine. Nyumba ingine tunaenda tunakodi tunaenda tu. Tukikosa pesa tukifukuzwa tunaenda sehemu zingine. Hiyo nyumba nyingine mlifukuzwa. Tunafukuzwa sauri ya kusidwa na kulipa. Na sasa amekuwa hivi kwa miaka ngapi sasa? Huyu. Sasa aligonjeka si ako na miaka 40. Si aligonjeka alikuwa 80. Sasa hiyo ako na miaka kama 20 karibu 30. Ako na miaka 20 na kitu. Kama 27 hivi. 27 niko na shida hiyo tu. Kila siku. Mpaka nishughulike akilala, nishughulike nini? Nifanye nini? Kazi kubwa. Kazi kubwa. Na wewe pesa sina kazi. Kibarua hakuna. Unafanya kazi gani? Nanunua tunyanya na kopa kwa mtu. Nikaweka hapa. Saa ingine irudi pesa na mwenye anataka pesa. Madeni najaa kama nini. Hii manyumba nafungiwa. Mwenye anasema nataka pesa. Hii nyumba ni ya kukodi. Ya kukodi hiyo miaka yote nakaa hapo ni kukodi nyumba tu. Nilikuwa najenga bwana anasema siwezi kukaa huko. Anabomoa. Najenga anakataa. Nasema mimi si bibi yake. Na nyumba yako unalipa pesa ngapi? 4,500 na hii nyumba 1,500, 6,000. Sasa shosho hizi 6,000 zinatoka wapi? Si mimi nahangaika. Nasikia madeni na cha. Niko na madeni ya pesa nyingi. Nilikuwa nasukua masugu wa Nairobi ya watu. Wananikopa pesa, sina pesa ya kulipa. Wanapigia simu kila siku na sina pesa. Pole shosho. Pole, punguza machozi. Pole. Sasa shosho nikuulize. Mume wako anajua unapitia hii shida? Huyu ana haja na sisi, hata afikiri, hata huyu akienda huko amsaidii. Hata saa ile tulikuwa tunampeleka nyumbani sauli ya kusidwa ni kulipa hii nyumba. Hataki kumuona, akipitia kanjia anasema hiyo je amefuga. Hakuna mtu anapitia. Hasa naambia wapita majia ingine. Hiyo nyumba yake anakodi, nyumba ya huyu anakodisha. Sasa huyu akirudi huko anasema anafukuza hiyo mtu anakoboa hiyo nyumba, na hiyo nyumba mimi ndio najenga na koti. Unasema kuna saa zingine hata ulali usiku. Unalala wapi? Analala akikusu. Saa ingine ukiona saa ingine ni mgonjwa sana, anakuja kwa kanyumba kangu. Anikarumuka moja. Anakaa tu kwa kiti hapo. Anakaa hata wiki moja. Unajaribu kumbeba hawezi. Unaona yule mtu wako na nguvu sana. Sasa anaweza kusida hapo analala. Kutoka asubuhi mpaka jioni unakuja nampea kiti. Ndio tunakaa na wajirani wazuri sana. Ndio wananisaidiaga. Wanakuja wanampea sakura wanamsukuma. Saa ile naenda kwa soko ndio wanashughulika naye. Wajirani wote wanasaidiana. Tunakaa naye ndio wanamsaidia. Hata maguo ndio anampea. Hata jana bwana Udi alitoa koti akampea. Kama na higo zake anakojolea anafanya nini? Unatupa. Nyumba naweza kukaa kwa nyumba hata kwa nyumba ile nakaa wiki mzima. Anagojeka. Huwezi kumtupa ni mtoto yako. Nalala hapa. Naye analala hapo tu kwa kiti. Itafanya nini? Na mtoto hawezi kumtupa. Shughuli ni mimi peke yangu, hakuna mtu tunasaidiana naye. Watu yangu hawezi watupendi. Sasa unajua ukikuwa na mtoto kama huyu watupendi. Wanaona. Wengine wananiambiaga mtupe. Sasa akaenda kwa sukura. Sasa mimi nasidwa na aenda kakae huko na sukura. Wengine wando wanasemaga hivi watu wengi. Kwa nini unashughulika naye? Sasa nitamtupa. Wana mtoto yako tu ndio huyu namuona nakaa pale. Haiwezekani. Unawezekana. Haiwezekani. Na sasa madaktari wanakuambia kijana yako anaweza akapona. Wanasema anaweza kapona. Akipelekwa hospitali mzuri anaweza kapona. Na akipata koja hii sigara ndio mbaya sana. Akipata sehemu hiyo sigara inaweza anapona kabisa. Anapona kabisa. Lakini unasema hizi dawa ambazo amekuwa akipewa kutoka Mathare ndio zimemharibu kabisa. Zimemharibu, lakini hata sigara inamharibu zaidi. Hata hii madawa ya kila siku. Najua mpaka amese dawa asubuhi amese jioni. Hata watu kama huko sokoni wanamulisia tu naenda kuangalia kike.
Watu wanampenda sana. Kwa maana Saidi alikuwa si mgonjwa sana. Alikuwa anafanya kazi yake. Anauza nguo, anasona viatu. Saidi alikuwa huko Mathare. Iko hospitali nyingine tulikuwa tunapeleka huko Mathare. Hiyo anasaidiaga watu. Walikuwa wanapeleka hata kosi ya kusona viatu. Na kawekeo duka ya viatu. Alikuwa anasona, alikuwa mzuri, anaisumamia, anafanya nini. Lakini siku hizi tu anaendelea na kuwa mjinga. Si unaona Saidi ndio anaona sasa Saidi ndio anaamuka. Anaanza kusida hapo mpaka jioni. Mpaka nikuja nimpea madawa, iko dawa tunampeaga. Sasa hiyo dawa tukimpea na daktari hataki apeo kila siku. Lakini sasa kikaa hapo kwa wiki 3, kwa siku 3 hii ndio nampea tu. Daktari anasema ikikaa kwa mwili wasi kumpea sana kila siku. Natakiwa kampea Saidi unaona anasidi. Sasa hiyo dawa mpaka ndio tunampea naitwa Ateni. Sasa kimpea hiyo Ateni ndio akili narudi. Inasumamisha sasa akili narudi. Anaanza kutoka hivi na makonjo na nini aende. Ajui kama ako uji ama hata saa ingine anaenda kwa majirani wengine anaenda uji. Anapewa nguo nyingi sana hapo na watu wakimuona wanakuja wanampea nguo. Tukimuona siku nyingine tunamkuta na nguo. Viatu hana, kitu hana, lakini namkuta na ile nguo anapewa na watu wa jirani. Anapotea anaenda. Ile kasi ile tunafanya ni kujua ako wapi. Hata kienda watu tunaambia watu mwangalia ako wapi. Sasa wengine wananipigia simu, unajua fulani yako, tumemwona fulani sama mbali sana. Sasa mpaka nienda nikamfuate huko. Kwa maana hapo anajulikana sana na watu. Ukiona mtoto wako hivi shosho inakuwa vipi kwako? Sinasikia roho ubaya. Sasa mimi mwenyewe silali, usiku sipati usingizi. Nakuwa na shida kubwa sana. Zaidi ya miaka 27. Miaka 27 hata zamani nilikuwa namuosha mwili. Na sukua kitambaa na mfunga hivi. Namuosha sasa itafanya nini? Haingine naenda so na sukua maji nampiga. Utafanya nini? Hakuna mtu. Na hangaika. Nimefanya kazi. Ukiuliza watu wa Kiambu watakwambia nimefanya kazi. Kazi kubwa ya huyu. Wanakujua. Wanajua wote Kiambu mzima. Wananipeaga fongera wadhani. Sasa hata wengine wananipea pole sana ya huyu. Sasa kama niko sokoni mpaka nijue ako wapi. Na wasa soko nakuja mpaka hapa. Sasa nikuja nimwangalie, nimtoe, nimpee sai, apadilishe nguo. Sasa ndio aende. Kabisa. Nimehangaika miaka nyingi, nimehangaika. Nyumba ndio hiyo sina pesa ya kulipa. Madeni ndio hiyo sina pesa. Niko na madeni ya pesa nyingi hata kumarikiti Nairobi. Nilikuwa nauza machungwa napewa na wamama. Nimesidwa na kulipa. Korona ikikuja pesa yote naisa. Sina. Niko na shida kubwa sana. Hisi na malisika pesa hakuna ya kununua. Ndio hisi na mnunua. Hisi anabaki hii tu. Anabaki hii tu. Na hii ni ya siku moja tu. Hii yote. Hii yote ndio tumenunuaga na ingine hii yote ni yake. Sasa shosho, ungependa labda yule ambaye anakutazama akusaidie vipi? Sasa ile mtu ananitazama, ningetaka nisikoja mimi mwenyewe naona nimekodi nyumba miaka nyingi sana. Sina sehemu ya kukaa. Nyumba yenyewe nafukuswa na wenyewe. Kama hii mama namuona hapo ndio mwenye hii nyumba. Hii ingine ni ya brother yake. Hii ndio ni watu wa mboma moja. Mimi ningetaka tu mtu anasaidie. Hata kama ni kaburoti ya kujaka nyumba kama hii kamoja. Mimi niende nikae. Hata kama ni ya mabati. Hata kama ni ya mabati. Niende nikae ni kama sasa nyumba ya 6 sina. Mimi nimeseeka, sina mtu wa kunisaidia. Hata kama ni nyumba ya mabati nikae. Tena nipatie tu pesa nifanye kazi tu kidogo. Hata nikuwe nikilipa hiyo madeni ya wenyewe. Wananifuata usiku na mchana. Sina kitu, sina nini. Hiyo tu ndio ningetaka mtu anisaidie naye. Na mtoto? Mtoto akipelekwa hospitali si apone, si ataisumamia. Umejaribu kuongea labda na serikali ya Kiambu, ya county? Hii county wanampeaga 1,000 kila wiki, wanampea 1,200.
Sasa hiyo 1,200 ndio naangasaga nikamnunulia madawa. Sasa wewe siko nisaidia. Ukienda kwa nani anakusaidia? Na hii MCA ndio alinisaidia na hiyo 1,200. Kila wiki. Kila wiki. Sasa hiyo ndio naongezea nanunua dawa. Hii dawa natumia ni ya pesa nyingi. Ndio naongeaga nikamnunulia naye dawa. Hiyo dawa ni pesa ngapi? Saa ingine naweza kununua ya wiki moja, naweza kununua hata 1,800, 1,200. Kulingana na ile kampuni unanunua. Kila wiki 1,300, 1,400. Hilo nanunua. Na mpaka ununue hiyo dawa. Ukikataa anakaa hapo tu. Hata kitanda sina. Kitanda yake iliharibika nikatupa. Iliharibika kitanda, analala chini tu hapa. Shida niko naye inanishinda. Nafika mwisho. Nashindwa nitafanya nini. Pole. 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 Itakuwa sawa. Pole. Pole. Pole shushu. Pole. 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 Ntulia. Pole. Pole. Shosho, pole sana kwa yaliyokupata. Pole. Pole, najua ni mazito lakini itakuwa sawa. Yeah. Kwa zaidi ya miaka 27 mambo yamekuwa ni kama hayo, na familia ya Juza huyu imekuwa na maisha sawia na yale ya mkimbizi. Haswa ananieleza tangu mwanawe kifunga mimba aage kwa kudungwa kisu na mkewe, na hii leo ananieleza kuwa hajui na hafahamu lini dhiki yake itafifia. Nikiripotia Tuko News, jina langu ni Kevin Phillips Momanyi.